الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل الرسل مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط ويتحقق العدل بين المخلوقين وجعل لهم خلفاء يخلفونهم من بعد أممهم علما وعملا فكانوا هداة مهتدين لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وجامع الناس ليوم لا ريب فيه ليحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله اتقوا الله فلقد فاز المتقون إخوة الإيمان بعدكم حمد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة جمع محمد صلى الله عليه وسلم خطبيت يليو Maudhui ni ndiyo sawa, si mizozo. Ramani ya hutuba kwa unwani hii ni kulenga siku ya Arafa. Kuwa yaumu Arafata, huwa yaumun wahidun. Siku ya Arafa ni siku moja. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika aya ya 92 suratu al-anbiya asema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida hakika umma wenu huu ni umma mmoja wa ana rabbukum fa'budun na mimi ni mola wenu mlezi ni abuduni tayeb Kwa aya hii, liyakun thalika tarikan libulughi taqwa wa ziyadati iman. Kwa hii aya, iwe ndiyo ndia, ndiyo barabara ya kufika kwenye ucha mungu. Pia iwe ni barabara ya kuzidisha imani. Katika 52, Suratul Mu'minun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida Na hakika umma wenu huu ni umma mmoja Wa ana rabbukum fattakun Na mimi ni mola wenu mlezi ni cheni Ukenda katika Suratul Bakara Utazipata aya mbili zilizokuja kwa mfumo huu ulolenga mustalah ya ibada na zote zaungana mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifunga aya katika suratul Baqara kwa kusema wa iyaya farhabun kisha kwenye hiyo hiyo suratul Baqara kafunga aya nyingine kwa kusema wa iyaya fattaqun na zote za kurubiana kwenye boma moja la ibada na hapa sema wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun sasa hatuwezi kukuicha mcha Mungu ikiwa hufanyi ibada wala hutofanya ibada tukakwambia sincha Mungu juu ya kuwa mjuzi wa kumjua amchae na amuabudue ni yeye alotoa amri mimi peke yangu ni abuduni na mimi peke yangu ni cheni kwenye aya tukufu hizi mbili ambazo tumezitafsiri zikiungwa mkono na mbili zilizoko katika suratul Baqara fantilaqan min al-ayatin kwa matoko
ya kutoka kwenye aya mbili hizi. Zipi? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Na ipi? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Fantilaqan min al-ayatain, kwa matoko ya kutoka kwenye aya mbili hizo. Waltizaman bi amri Allah ta'ala, na kwa kujilazimisha na amri ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Amri gani? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, 103 katika suratu Al-Imran. Wa bitawjihi ilahi aljazimi, na kwa mwelekezo wa ilahi, kwa mwelekezo wa Mwenyezi Mungu aljazimi, ambao ni mwelekeo ulokatwa kwenye 42 suratu Al-Anfal. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, musitafautiane, musifarikane, pia kupitia kwa kutafautiana, kukhtalifiana. Fatafshalu mukafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikaondoka. Kwenye matatu haya, katika kuyatoa kwenye aya mbili hizo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi: inna rabbakum wahidun, hakika mola wenu mlezi ni mmoja. Wa abakum wahidun, na baba yenu ni mmoja. Hakuna mola mwingine baada ya mola wa haki, wala hatuna baba mwingine baada ya baba yetu wa asili Adamu. Hii ni hadithi aliyotoa al-Imamu Ahmad namba 23532 katika musnadi yake. Kwa hivyo itakuwa Allahu Rabbuna, Allah ndiye mola wetu mlezi pekee mmoja tu. Wa Muhammadun nabiyuna, na Muhammad ni nabii wetu wa mwisho pekee, mmoja tu, hakuna nabii wa mwisho. Wal Qur'anu kitabuna, na Qur'ani ni kitabu chetu pekee kimoja kilichoteremshwa mwisho mbinguni, kitabu cha nne, hakuna kitabu baada ya Qur'ani tukufu. Wal Islamu dinuna, na Uislamu ni dini yetu pekee moja, dini ya Kiislamu, hakuna dini nyingine ya aitwaye Muislamu. Bihaqqi qawlillahi ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, moja. Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, dini moja. Wal Ka'batu qiblatuna, na Kaaba ni kibla chetu kimoja, baada ya kibla cha kwanza kilichoitwa manaru. Ulal qiblataini wa mahattu rakbin nuri fil isra'i, baada dhalika kikabadilishwa. Asili wa mwelekeo kwenye kibula kimoja tu, al-Kaaba. Wal anbiya ikhwa, na manabii wote ni ndugu. Ummahatuhum shatta, mama zao tofauti manabii. Wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, sual: hal hunaka wahdatun a'zamu min hadhihi al-wahda, uko umoja mkubwa zaidi kuliko umoja huu? Kwa haya machache ya utangulizi wa hutba, ikiwa hakuna, na mimi naona hakuna umoja zaidi ya umoja huu, liyakun dhalika sabilan, hilo sasa iwe mbarabara, ila salamati al-ibadati, kusalimika ibada, ibada zetu zote ziwe salama, wa sihhati al-aqida, na kusuhi kwa aqida. Ikiwa hali ni hii, umoja ni huu,
basi zisalimike ibada zetu na ziswihi akida zetu. Al-Islamu yuwahidu l-umma. Uislamu unawaweka umma pamoja. Falimadha tatashattat. Kwa nini umma ukatengana na ukavurugana? Limadha? Ndio tunazungumza kuhusu Uislamu. Tunazungumza Uislamu wenyewe unavozungumza. Al-Islamu yu'izzu al-umma. Uislamu unawaezi umma, kwa maana Uislamu unawapa nguvu umma. Ummat al-Islam ni umma wenye nguvu kwa sababu ya Uislamu. Ikiwa watakuwa na Uislamu, sikubaki tu kuwa Waislamu. Al-Islamu yu'izzu al-umma. Uislamu unawaezi umma. Falimadha tadhillu, kwa nini umma ndhalili? Limadha? Al-Islamu yughni al-umma. Uislamu unawafanya umma ujitoshe kwa kuwatajirisha. Na si lazima watajirike kifedha, lakini utajiri wa ummatul Islam ni utajiri wa msingi wa kiakida na tauhidi na dini na imani. Kama alivyosema Mtume SAW, utajiri si wa wingi wa pesa, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi. Sasa Uislamu unamfanya tajiri, unaufanya umma uwe tajiri. Falimadha taftakiru, kwa nini ummat al-Islam ufakirike kinamna hii? Ufakirike kifedha, ufakirike kinafsi, ufakirike kihisia, ufakirike kimaanawia, ifakirike hata mawazo ya kuweza kupiga hatua. Limadha? Al-Islamu yahdi al-umma. Uislamu unaongoa na ukawaongoza umma. Falimadha tadhillu, kwa nini yani Uislamu kupotea kinamna hii? Wa haqqan aktharul muslimin dhallu an sawa'i sabil. Wengi katika Uislamu wamepotea katika barabara ya sawa. Wa kaifa takfuruna billahi wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasulu وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Iweje namna gani mukufuru? Wala kukufuru hauna ulazima wa kukufuru kutoka katika boma la Kiislamu, lakini waingia kwenye kukufuru neema, na kukufuru kuna kuingia kufrun duna kufrin. Wa kaifa takfuruna billahi, vipi nyinyi mkufuru Mungu? Wa antum tutla alaykum ayatullah, na nyinyi hali ya kuwa nyinyi mwasomewa aya za Mungu. Isitoshe, wa fikum rasulu, na mtume uko kwenu. Mwasomewa aya za Mwenyezi Mungu na mtume wenu mnaye. Mwenyezi Mungu asema wa man ya'tasim billahi, yoyote mwenye kushikamana na Mungu. Na mwenye kushikamana na Mungu ni mwenye kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika ameongolewa, ameongozwa kwenye barabara iliyonyoka. 101 suratu Ali Imran. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu katika imani, yaumu arafata huwa yaumun wahidun. Siku ya Arafa ni siku moja tu. Na siku ya Arafa kuwa ni siku moja tu, yawezekanayo kwa fikhi ya Qur'ani kuwa ni moja tu, aklan wa nakla, tuweza kukubali sisi kama Waislamu, lakini tuweza kukataa kwa sababu ya mikao na magrupu.
Lailatul Qadr ni moja tu dunia mzima. Kiyama kitasimama siku moja tu kwa ulimwengu mzima. Hii ni fikhi inaomvuta mtu kwa mwenye mapenzi ya kutaka kuelewa usawa, mbali ya nakala na dalili, lakini akili tu. Na siku zote tunasema akili na rai si mutlak kwenda kuivuta dalili, lakini dalili ala al-itlaq huivuta akili. Akili ikiridhia kutaka usawa. Tayib, Lailatul Qadri ni moja tu, kiyama ni siku moja tu, wala hatutifuti matilai kwenye hayo. Na tukikubali matilai kwa kuyajua matilai, kwa sababu njuzi wa matilai mvachu wa majangwani, na wajuzi wa matilai mvachu wa baharini. Na tukayakubali matilai, lakini tunasema ghairu mu'tabar, katika kwenda kulithibitisha lisilokuwa la budi, ikiwa ni amri ya Mungu kwa wote. Siku ya Arafa ni moja tu. Na hapa na mnasa Bibi Aisha radhiallahu anha asema hivi: ma minasanati, ma minasanati yaumun, hakuna katika mwaka siku ahabu ilaya inayopendeza sana kwangu, an asumahu, kuifunga siku hiyo, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa, kuliko siku ya Arafa. Tayib, yaumun min a'zami ayyamillah, wanavyoni wengisema siku hiyo ya Arafa katika siku adhimu sana, katika siku kubwa sana, katika masiku ya Mungu. Kwa neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdhalul ayami yaumu Arafa. Makinika vizuri sana, siku bora sana katika masiku ni siku ya Arafa. Rawahu Ibn Hibban. وقال صلى الله عليه وسلم ناكسم متوم صلى الله عليه وسلم ما من يوم ما من يوم افضل عند الله من يوم عرفه. Hakuna katika masiku ilo bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko siku ya Arafa. Ulama wetu wasema يوم عرفه, siku ya Arafa, huwa liyawmu tasi'i min shahri dhil hijjati, ni siku ya tisa katika siku za mwezi wa dhil hijja, ni siku ya tisa katika siku, katika siku za mwezi wa dhil hijja. Yawmu Arafata yawmun azimun, siku ya Arafa ni siku kubwa. Kwenye siku ya Arafa kuwa ni siku kubwa, wakad dhahaba majmu'atun min al-ulama'i, wameenda mkusanyiko wa wanavyoni, ala anna yawma al-hajji al-akbari huwa yawmu Arafa. Wameenda mkusanyiko wa wanavyoni kwamba ile siku inaitwa yaumul hajjil akbar, siku ya hija kubwa sana. Kuna majmuu ya wanavyoni wanasema ni siku ya Arafa, wajumuhuru ahli ilmi, jamhuri ya wenye elimu wanasema ni yaumul hajjil akbar huwa al-ashiru min dhil hijja, ni siku ya kumi ya mwezi wa mfungo tatu. Al-Hafidh Ibn Hajar
katika kitabu Al-Fath asema Al-Hajju Al-Hajju Arafa Al-Hajju Arafa Hija ni Arafa. Alopacha hija ni alopacha Arafa. Wapi? Tumia akili. Hija ni Arafa. Haiko kwetu. Iko ilipo. Tawapa wanazuoni waliotuelekeza sisi Arafa ilipo. Al-Hajju Arafa. Na kusudio la Ibn Hajar ni kwamba mu'dhamul haji wa ruknuhul akbar. Mu'dhamul haji na rukni yake kubwa sana ya hija ni Arafa. Ukikosa hakuna hija, kuna mengine ukikosa kuna tadaruki fulani tulopewa na sharia. Sual, sasa ikiwa hali ni hiyo, Arafa ni nini na iko wapi? Na hakuna kitu ambacho kitatoka kwenye akili yangu. Arafa ni nini na iko wapi? Si ni muhimu kujua Arafa ni nini? Mimi nakumbuka ya kwamba nimezungumza kwa ufafanuzi hapa si mara moja kwa nini kuitwa Arafa kwa Arafa? Kwa nini hii Arafa ikaitwa Arafa? Tulizungumza siaregelei hapa kwa sababu hapa tuko kwenye ramani nyingine. Sasa Arafa ni nini? Mimi nijue na wewe ujue kwa sababu sisi ndio tunaotaka kufunga Arafa. Sasa kile unachofunga ukiulizwa umefunga saumu gani? Nasema nimefunga Arafa. Arafa nini? Shatiwe na taarifa. Sasa ningeliwaomba sana. Na kwa lugha nyingine ambao shekhe wangu babu yangu Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Msalam hakutaka sana tuitumie sana, ninakuombeeni. Hakutaka hivyo. Na waomba. Hebu tuzidi kwa na umakinifu tujue Arafa ni nini na iko wapi, kwa sababu sisi ni wapenzi wa Arafa, tunataka kufunga Arafa kwa fadhila zake nyingi sana, si kwa mimbari hii leo, lakini ndio yanayozungumzwa kwenye mitandao ya jamii yote na kwenye misikiti yote. Leo tu mimi nataka Arafa ni nini na ni wapi. Na hapa jambo la kwanza, nataka tuwe na uchambuzi wa Arafa ilivyochambuliwa na kuchambulishwa na wanavyuoni tegemewa, na Arafa ambayo lau mimi nitatoa ibara ya uchambuzi wake iwe haistahiki kuwa ni Arafa. Sasa nataka mutafautishe hivi. Lam yaqulil ulama anna Arafata huwa jabalun fi mamlakati Kenya wa bi ramzi ismihi Mount Kenya alladhi huwa ala tariqi baina Naivasha wa Nyeri. Lam yaqulil ulama hadhihi almaqula wa lam yaqulil ulama anna Arafata huwa jabalun fi mamlakati Tanzania wa bi ramzi ismihi Mount Kilimanjaro alladhi yakaw ala tariqi baina Moshi wa Arusha. Lam yaqul al ulama hadhihi al maqula. Madha qala al ulama?
Ulama wetu wamesema nini? Sikia, ulama wetu wamesema Arafatu huwa jabalun fil mamlakati al-arabiyyati as-saudiyya yaqaw ala at-tariqi bayna makkah wa at-ta'if haythu yab'udu an makkah hawali 22 kilometra wa ala bu'di 10 kilometra min mina wa 6 kilometra min muzdalifa tuqamu indahu ahammu manasik al-haji walati tusamma biwaqfati arafa wadhalika fi yawmi tasi'i min dhilhijja. Haya ndiyo makala ya ulama wetu wa fikihi. Kwa hivyo itakuwaje? Itakuwa tukitaka kujua ni nini arafa, arafa njabali lililoko wapi? Lililoko Saudi Arabia. Kwa hivyo itakuwa hakuna arafa nyingine yenye maana hayo pahala pengine. Hakuna arafa nyingine ikiwa jabali yenye maana hayo pahala pengine. Kwa hivyo itakuwa waqfatu arafa ni mahujaji kusimama hapo. Sasa hao walioko huko walosimama hapo ndipo pahala penye maana ya uhakika ya asili ya sisi huku tukifunga. Huwa tumefunga arafa ya maana hiyo ya walioko kule pahala hapo. Sawa, iwe sisi huku tuko kwenye tarehe nane, huku sisi twafaa tufunge tu kwa kuwa arafa imelenga maana hayo kwa mujibu wa wanavyoni walivyotuzungumzia. Hakuna arafa Kenya wala hakuna arafa Tanzania kabisa. Arafa iliyoko iko huko kwa mujibu wa haya, hata kuvundwa hivi, kuvundwa kisheria kwa ufakihi na ufikhi kama tulivyo wategemea hawa. Sikiliza Sheikhul Islam Zakaria al-Ansar asemaje? Asema hivi: sunna sawmu yawmi arafa, sunna imesunishwa saumu ya siku ya arafa. Wa huwa tasi'un, tasi'u dhilhijja, nao ni siku ya tisa ya mwezi wa mfungo tatu. Kayasema haya kwenye volume ya pili safha 182 katika kitabu cha fiqhi, na wenye fiqhi tunao al-Mughni al-Muhtaji ila ma'rifati maani al-Fadhil Minhaji. Zakaria al-Ansar kasema arafa ni siku. Siku ipi? Ya wapi? Ya kina nani? Walosimama wapi? Kwenye ibada gani? Ikiwa ni popote kwa hisabu ya milima, hatukukosa nlima kama nilivyotajia. Lakini nlima wenyewe watu huenda kiziara siyahatan, kwa kwenda kuangalia mbuga za wanyama kule nini sampulie. Ni Mount Kilimanjaro ni hivyo hivyo. Ni watu kwenda kujistarehesha kiziara ya hayo.
tukitaja ziara hii ya jabali hili, tuko katika roho ya ibada, ikiwa ni moja kati ya rukuni tano kwenye rukuni za Kiislamu. Na kwenye manasikul haji kuna hiyo inayoitwa Arafa. Ikikosekana hakuna ibada ya hija kwa alosafiri kuweko huko. Tukizungumza sisi wa tunazungumza kwa malengo haya. Moja huyo Zakaria al-Ansar. Hebu tumsikilize Shamsuddin al-Ramli. Shamsuddin al-Ramli asema naye, na zote hizi ni ibara za kifikihi ya watu wa fikhi. Wasawmu yawmi arafata, na sawmu ya siku ya Arafa. Wahuwa tasi'u dhil hijja ligairi lhaj, nao ni siku ya tisa wa mwezi wa mfungo tatu kwa asiyekuwa haji. Asiyekuwa haji nkina nani? Asiyekuwa haji nkina sisi na kila wale wengine ambao hawako huko. Mahujaji ni hao wa huko walolazimishwa hilo na wakaruhusiwa wasifunge. Lakini kina sisi tuko mbali na huko, ndio tuliowekewa sunna hii ya kufunga siku ya tisa ya mwezi wa mfungo tatu. Ikiwa mwezi nane kwetu, twafaa tufunge ni Arafa kule. Tukiata mwezi nane kule mwezi tisa, tukafunga mwezi tisa huku na kule mwezi kumi, itakuwa kule ni idi, huku kwenu itakuwa si Arafa. Na kufunga siku ya idi, jaza mwenyewe haitaki msomi wala asiyekuwa msomi kwa wingi wa kuyasikia hayo kwenye kipindi kirefu katika barabara ya da'wa zetu. Maneno ya Shamsuddin al-Ramli tena aliyoyatoa volume ya tatu safha 206 katika Nihayatul Muhtaji ila Sharhil Minhaji. Nihayatul Muhtaji ila Sharhil Minhaji. Wacha tumwangalie Abdurrahman ibn Muhammad al-Juzairi, sahibu al-fiqh ala al-madhahib al-arba, mwenye al-fiqh ala al-madhahib al-arba. Huyu bwana kwenye volume ya kwanza safha 505 asemaje Abdurrahman ibn Muhammad al-Juzairi? Asema hivi: yundabu sawmu liyawmi tasi'i min dhil hijja. Maneno fika usifi. Yundabu, kumesunishwa kufunga siku ya tisa ya mwezi wa mfungo tatu. Wayukalu lahu, husemwa kuambiwa hii siku. Husemwa kuambiwa hii siku. Ntarudia ibara. Abdurrahman ibn Muhammad al-Juzairi asema, yundabu sawmu liyawmi tasi'i min dhil hijja, kumesunishwa kufunga siku ya tisa ya mwezi wa mfungo tatu. Hii siku ya tisa ya mwezi wa mfungo tatu, wayukalu lahu yawmu arafa, huitwa siku ya Arafa. Wa innama yundabu sawmuhu, hakika si jambo lingine, kumesunishwa kufunga kwake, lighairi alqaimi biada'i alhajji, kwa ambaye hakusimama kutekeleza hija kina sisi. Ikiwa mwezi tisa kwa mujibu wa watu wa fikihi, mwezi tisa wa kwenu ama mwezi tisa kule? Ikiwa mwezi tisa kwenu, si mwezi tisa huwa kumi ni idi? Bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Nyudhuru mukizitoa
ni kutaka tu kuvutia kwenye ngao sivundike, si misingi ya kutaka kufanya usawa katika utekelezaji wa dini. Waislamu watukufu, tuifunge hotuba yetu ya leo kwa vifungu vinavyofuata. Je, hapa mmenasa watatu tu watu wa madhahib kwenye mamia ya watu wa fikihi kwenye masala haya. Lakini ikiwa arafa ni hivyo, ntarudi pale pale kwenye matimbuko ya kuileta arafa kwenye mtazamo wetu wa miaka yote. Kwa muandamo upi? Kwa muandamo upi? Kwa sababu yote masaili ya ibada kwa muandamo. Sasa kwa muandamo upi? Wapopote moja. Na ndivyo walivyozungumza watu wa madhahibi katika ikhtilaful matwali'i. Kwa muandamo wapopote moja, wa kila mtu mwezi wake mbili, kwa tangazo la imamu makusudio kadhi tatu, ama kukurubiana kwa miji, ile miji ikikurubiana muandamo wa mji huo uwe ni muandamo wetu. Lipi kati ya manne hayo, ama lipi kati ya manne hayo? Innal hilala wahidun, muandamo ni mmoja. Wala yumkinu taakhuru wiladatihi yauman kamila, wala haimkiniki kuchelewa kuzaliwa kwake kwa siku moja. Fi makanin an makanin akhar, kutoka pahala na pahala pengine. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu. La yujadu fariqun, hakupachikani chenye kutafautisha. Baina aqsa baladin islami fil gharbi, kati ya mji wa mbali sana wa Kiislamu magharibi. Wa aqsa baladin fi sharq, na mji wa mbali wa Kiislamu mashariki. Akthara min tis'i sa'atin, zaidi ya masaa tisa. Ulama wetu wasema, fayashtarikuna jami'an fi leilati ru'ya, waweza kushirikiana wote kwenye usiku wa kutazama ule mwezi, ama wakashirikiana wote kwenye usiku wa kuonekana mwezi, popote ukionekana. Ndipo Wahbatu Zuhaili katika Al-Fiqhu al-Islam wa adillatuhu asema haya, wa hadha ar-ra'yu, na rai hii ndio tafsiri, ra'yu al-jumhur, ra'yi ya jamhuri ya wanavyoni. Huwa rajihu, ndiyo ra'yi yenye nguvu. Ladai tauhidan lil ibadati baina al muslimin, mbele ya kuleta umoja wa ibada baina ya Waislamu. Umoja wa ibada baina ya Waislamu ni popote muandamo tokeapo, aliye popote alipo aanze ibada. Hili ndilo lenye kuleta umoja. Wa man'an min al-ikhtilaf, Wahbatu Zuhaila sema, na ni kizuizi hiki kufuata mwezi wa popote, ni kizuizi min al-ikhtilaf ghairi al-manquli fi asrina, kutoka manana tofauti ambao haikunukuliwa kwenye zama zetu hizi. Tena Wahbatu Zuhaili asema, wal ulumul falakia, ilmu hizi za kifalak, si ilmu falaki za uganga, tutaki waganga katika masala ya mwezi. Ilmu ya falak katika haya, tuayidu tauhida awali shahri shar'i. Wallahi asema, hutilia nguvu sana umoja wa mwanzo wa mwezi wa Kiislamu baina al-hukumati, kati ya serikali zote, kwamba popote utokeapo, yoyote alipo anafunga. Popote utokeapo, yoyote alipo anafungua.
popote utokeapo kwenye mwezi wa mfungo tatu tulionao, kwa sababu kwenye muandamo ndio tuataka kujua dira ya ibada zetu za hija, tuataka kujua dira ya siku yetu ya kuifunga saumu ya Arafa. Ili usikose ndugu yangu katika imani, hebu yazingatie sana. Na pengine hata sitotoa tena khutba ya masala ya Arafa ninavyoifahamu mimi mwenyewe, kama hivi nilivyozungumza kimimi mwenyewe, na mwingine ana ujuzi wake wote. Mimi nasahaya, usikose saumu ya Arafa siku ya Jumatatu, ukakosa kheri ya kufutiwa dhambi miaka miwili pita na miaka miwili itakokuja, kwa sababu ya propaganda nyingi zilizoko kwenye mtandao wa kukukosesha wewe kheri ya saumu. Mimi kwa itikadi yangu na kuwapendelea wenzangu wa kheri, mara ngapi nawaambia hapa, hata Arafa ikisadifu siku ya Jumamosi, usikose kufunga ukakosa kheri za kufuchiwa dhambi, kama alivyosema Mtume kwa maneno mengi ya tofauti nyingi zizushwazo kwenye kila misimo hii. Sasa usipotumia akili utaatara kufunga Arafa siku ya Jumatatu, uje ufunge Idi kwa jina la Arafa ya mfuko ni mwako. Zingatieni Waislamu, tofauti ziko haziondoki. Ehe, kwenye kutafautiana tumeambiwa barabara gani? Mal makhraj, tutoke vipi? Mimi sitaki nikose kheri ya Arafa. Ikiwa Arafa maana ni hiyo, iko wapi? Wawalo wapi? Wakakatazwa nini? Sisi twatakiwa nini? Sina Arafa ya popote ya kufaa mimi kuifunga nikiweko popote, kukithubutu siku halisi ya Arafa. Je, mwataka kuikosa kheri hiyo? Jibu lako ndako mwenyewe. Wataka kuikosa kheri hiyo? Jibu lako mwenyewe. Sikilize Wahbatu Zuhaila tufungia khutba kwa kusema, wal ihtiyatu, na lenye kutoa wasiwasi. Manake ihtiyati ni kufanya kitu katika masail, hili ndilo ambalo halina wasiwasi. Wahbatu Zuhaila asema, wal ihtiyatu, na kutoa wasiwasi, huwal iktifau, ni kutosheka, bitawhidil a'yadi, kwa umoja wa idi, ni kutosheka kwa umoja wa idi. Idi watu wote waswali siku moja, tena akalenga penye matokeo hayo huko fi hududil biladil arabia, katika mipaka ya miji ya Kiarabu, bad'an min Amman fi sharqi ila al maghrib al aqsa, hilo kwao na haya hutokea huko, lakini wabil alami ajma'i, na kwa ulimwengu mzima. Watu waswali idi moja, watu wafunge siku moja, watu Arafa ni hiyo moja ya huko, kwa mujibu wa haya. Waislamu watukufu, siku ya Jumatatu ni siku ya Arafa, siku muhimu sana. Tufunge akipenda Mwenyezi Mungu ambaye hakuweza kufunga siku tisa hizi nane nyingine. Arafa usikose kinamna yote. Pia tusikose Eidul Adha al-Mubarak biidhnillahi al-Karim, ambao nawaambia kabisa kianga kituruhusu tutaswalini musalla bilima hapo insha Allah. Kisha uwe na hamu akipenda Mwenyezi Mungu, kwa hii khutba ambao nimewaangazia leo, nenda kaipulike sana.
irudie, irudie, irudie. Akipenda Mwenyezi Mungu. Ungoje na hutba idha ahyana al-maula mpaka siku ya Jumanne. Mwenyezi Mungu akituweka uzima, pia wewe Muislamu ujue kibla cha kwanza walichoelekezwa Waislamu nkipi kisha kikabadilishwa, na hiyo kudsi ni ipi. Na sisi Waislamu nadharia zetu zatakazipige wapi kwenye kibla cha kwanza kabla kubadilishwa, na hiyo kudsi ambao ni moja kati ya misikiti mitatu mitakatifu, afae mtu kufunga safari kwa ajili hiyo. Weka nia hiyo, jiombe Mungu, niombe Mungu, tuombeane Mungu. Tukutane, mujitokeze wanaume, wanawake, vijana, mabarobaro, hata venye ada zao. Lengo tu ulielewe utakiwalo ufalo kuelewa. Asa tukatenga, tukaepuka na hizi zijitafauti ambazo huchuvucha sana kwenye misimo hii. Hakuna chenye kuondosha tafauti hii. Iko wa makhtalaftum fihi min shay fa hukmuhu. Aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفر الله. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله خير الخلق اجمعين. كونوا عباد الله اخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا ان الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم. ربي زدنا علما وارزقنا فهما، ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، وتمم بالخير وبه نستعين. يا فتاح القلوب يا بديع العجائب، بالخير علمنا، بالخير علمنا بفضل قدرتك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.